ije chunguze mambo ya hizi ardhi hapa. I'm going to go to the house. Kwa majina kama vile umesikia kwamba ninaitwa Joshua Sekeshe, mtoto wa Dakacha. Kulingana na yale ambayo yameongelewa hapa na ule kijana, nimemwambia songa pale uanze, maana vijana wana nguvu. Tumesikia kwamba ni urithi. Sasa vijana wajitetee. Ikiwa wazee wakisimama baadaye watakuwa ni kama kuongea moja mbili. Tukisema ile Dakacha ambayo inakava Adu, Chamari, Wakala, Dakacha yenyewe na Matolani, Chakama. Hiyo yote inaitwa Dakacha kwa ujumla. Dakacha hii ilianza vita ambao vya kushtukia vilianza 2003. Wacha hilo umetajua ya mipaka. Sasa hiyo ni mambo ya ADC. Hiyo ambayo mmesikia. Lakini kuna vita vingine vimetajwa hapa katikati vya Jetrofa. Nikiwa nakumbuka kuna rafiki yangu katika wale ambao tulikuwa tukifanya hiyo advocacy kutetea hiyo sehemu. Naona tu mmoja hapa, wale wengine siwaone, na hata Taita walikuwako. Tunakutana kwa hizo fora. Lakini hapa naona ndugu yangu pale Watanariva anaitwa Diwayo. Yeye tulikuwa pamoja katika hizi vita. Na tulipigana sana. National Land Commission tulikuwa pamoja sehemu hizo. Tukifanya hiyo kazi Mombasa Beach, Intercontinental Hotel, Grand Regency Nairobi, hizo zote tumezifanya sana kutetea nchi ya wananchi. Kwa kweli unaposema mahali hapo unachomeka, angalia mwenzako naye pia. Nimesikia hapa kwetu Taita nao wanalia mpaka nikasikia moyo na umia sana. Kwa kweli sisi ni wananchi na ni wazaliwa wa nchi hii, na tunaipita tukizikwa nchi hii. Maana kwa dunia hii nitaondoka, lakini hapa chini ardhi nitafikiwa pale. Na kama kuna bwenyenye alikuja, alinikuta mimi niko hapa. Yes. Na kama alinikuta mimi niko hapa, leo nimekuwaje si mwenyeji mimi? Na kama kuna vitu vinafanywa, kwa nini mimi nisiambiwe na mimi ndio indigenous hapa? Kwamba hapa kuna kitu hichi kitakusaidia hivi, kutapichua na hapa mpaka ndio huu hapa, ili kwamba kusiwe na mambo ya kugongana. Lakini tunapata sisi kama wananchi ni serikali. Sisi ndio serikali. Au serikali ni nani? Sisi. Sisi wananchi. Yule ambaye yuko kwa ofisi ni kiongozi wa serikali. Na tumempatia uwezo akatuongoze sisi. Na ni sharti atujue ya kwamba tuna matakwa yetu. Na sisi nasi tuna haki kwa sababu Mungu alitumba tuishi hapa. Sasa kufikia 2003. Narudi kule Dakacha. Nikiwa ndugu zangu, kuna umuhimu sana wa kushirikiana kweli kweli. Yes. Watu wajue ya kwamba hawa watu wanahitaji haki yao. Yes. Maana hata Mungu ndiye alitupa. Amina. Kama wewe ni kiongozi, lakini jua kuna watu Mungu aliwapa. Kwa hivyo kumpokonya ridhamu mbinguni. Sasa kufikia 2003. Wakati huo ilikuwa bado ni County Council. County Council ya Malindi ikakubali kumpatia mzungu mmoja ambaye anaitwa, si tunamuita Jetrofa, ambaye ni Kenya Biodiesel, achukue eka nyingi sana za Dakacha ili azipande huu mmea. Okay. 50,000 acres.
na hizo alizokuwa anazichukua mimi nikiwa kwa leaders, nikiwa mzee wa kijiji wakati huo, nikawaambia haingekuwa ni vyema kufanya hii kazi bila kuhusisha mwananchi. Sisi kama leader, nyinyi mmekubali kwamba hii kitu mnaweza kuifanya, lakini kinachofani kwamba turudi kwa wananchi kwanza, tuwaeleze ili wajue ni kitu gani kinafaa kufanywa kupitia kwetu. Wananchi wajue. Viongozi waliokuwa pale wakasema, kuna msemo wetu wa Kigiriama, na tunajua sote hapa si wa Giriama, lakini wale wa Giriama wanajua hiyo. Kuna msemo wa kuambiwa muyu unavumbani mitata. Muyu unavumbani mitata. Mubuyu huwa na matawi yake imeuzingira. Na wewe unakata ile kitu kimezingira ule muyu, mubuyu unakikata. Ukimwambia msichana wako amesoma, amemaliza, na amepata nafasi ya kuenda kwa kazi, na amekuambia nimeleta bwana, wewe bake msichana mpokee, usimkatae. Hata ako na mara hivi, lakini mimi nimpokee kwa sababu alikuja na mtoto wangu. Itawezekana kweli? Ye yuko na ukoma, mimi nimwambie mtoto wangu umeleta, karibu. Hata akinipatia mkono mimi na wao ni moga. Mimi nikamwambia hiyo yote mnaoyasema, lakini mwisho wa kuishia ni mwananchi ajue. Nikafanywa ex-CEOs wa kijiji. Nikasema thank God, kwa sababu umenipa nafasi ya kukupiga. Kutoka pale wakapitisha, wakasema sasa huyu mtu asiambie. Kwanza walienda kwa wananchi, wakaambia huyu mtu hataki nyinyi mfanye kazi. Huyu mtu mkimwangalia vile, ni pesa nyingi amepewa. Unaona ile tumbo lake, hii tumbo la kitabu si ati sasa naendelea na. Huyu mnaomfanya hivi, yeye amekula pesa kule na mkataza nyinyi. Mimi kama wananchi, pengine anaweza kuwa ni Mungu amemtoa yule Musa, atoe wala wana wa Israeli kule Misri. Ninaoyasema kwa kweli, muyazingatie sana, maana baadaye mtakuja kulia. Tuligawanywa, lakini ugawanyo wetu bado tulisimama, tukisema haki ifanyike. Tuliendelea wengi sana, lakini nikasimama. Ninashukuru na cha Kenya, nashukuru Jamii Center, ninashukuru Action Aid, nashukuru kabisa. Hao watu walitusukuma kabisa, kama vile nyinyi mmeanza. Kama vile nyinyi mmetuita. Hili si jambo la kuongelewa hapa na kuachwa hapa. Ikiwa hao wamekuja hapa, wamehusishwa, ni nyinyi kama shirika. Wamehusisha kwamba wajue malalamishi ya wananchi iko hivi, na kitu ambacho kitakuwa kinafaa msaada wao ni huu. Sasa hawa wakazane, nyinyi mkazane. Maana sisi ni maskini hoi hai, hatuwezi kujiwezesha. Bwana asifiwe. Kama kungekuwa na kujiwezesha, mngetuona hapa tayari tukasema watu wataita nyote kujeni hapa. Lakini hatuna. Ukiangalia Tanzania tulipo tikiti ya kurudi, unaona ni mambo mangapi hayo. Tena kuna corona. Tutatoka wapi? Lakini tunalia kabisa. Wakati iliyosemwa hivyo, tukaanza kupigana na Jetrofa. Mimi nilipoenda kuwa naongea sana, na hiyo muyajue kabisa, nililetewa 3 million. Ni mara yangu ya kwanza kuona pesa nyingi, na kutoka pale hata sasa sijaziona. Nikaletewa 3 million, ziko kwa pakiti ya maziwa, ile box la maziwa. Nikaambiwa tumekuja kwako, ukiwa inawezekana uziangalie, kama ni bandia uziache, na kama ni zile original uchukue, pesa zini zako. One. Pili, tumekutafutia mahali jimba eka 8.5, na tutakujengea nyumba 2 ambazo zote ziko na swimming pool za kifahari. Utoe familia yako hapa uende ukakae mahali pale, nyamaza, maana wewe ndiwe ambaye unafanya hapa hapawezekani. Ujue Nairobi nimefanya kufichwa, nimeambiwa wewe jitahadiri, unatafutwa. Lakini mimi nikamwambia Mungu yuko, kwa sababu ndiye muumbaji
na pengine amenipa usemo huu niongele kwa ajili ya wananchi wote, Mungu atanilinda. Pesa zile nimemwambia yule jamaa, mimi nimeona hii pesa na mimi sina kitu na nyumba, hata sijalala nyumba kama hizo zangu nizi, hata ukibisha unaniona. Lakini rudi na pesa zako, toa yale matinga pale. Ndio wakati amekuja marehemu Mchuki sasa. Baada ya hapo kufikia wiki mbili, akakuja marehemu Mchuki huko Dakacha. Na tulisaidiana na watu wengi sana tukishirikiana. Wakati ule alipoisha hiyo kama kwamba tumeregeshwa wenyewe, ndio tukaanza kupimiwa. Hii karatasi yote ni ya kupima. Majina ya watu hapo wako, maelfu, matausa na matausa ni hapo. Hata wenye watu walanza wajui nimepata namna gani. Lakini mimi nikichukua nayo kwa wakati mmoja, tuzoeze kujiongelesha na kujitangaza. Yes. Sasa leo hii watu wamepimiwa. Sehemu zile zinapima. Kumesemekana huku ni kwa ADC. Niambieni nyote, hata Land Commission. Wakati tukipigana na Getrofa, ADC ilikuwa wapi? Mbona hawakuja tukaungana, tukawatetea sehemu zao ili nao wakachukua sehemu zao? Mbona tulisimama sisi kama wananchi na kilio chetu tulichokuwa tukikipiga, tulikipiga kwa sauti ya juu na kulalamika? Mbona ADC hawakutokea? Kwa ufahamu wangu, wakati nilisema kuna galana kulalo, kuna limwa mashamba, kuna wengine wenye matumbo kama mimi wamejitokeza wakisema ni hapo ili wapate. Na mimi niachwe pale nikiwa hoja. Inawezekana? Inawezekana? Mashirika inawezekana? Hata Land Commission unatetea wananchi, inawezekana? Vitu vile vyote, hata huyu gavana ndiyo tulikuwa tunapigana naye wakati huo. Sili wakasema kwamba kutafuta haki yako ni kwamba meli ambayo unaenda kutafuta uwanja wa ndege, uabiri uende kwa uwanja wa ndege. Basi wakati ule tulikuwa huo uwanja wa ndege na meli tukaipata. Leo tutashindwa na nini kwenda kwa hiyo nini, uwanja wa mpira, tusikose meli ya kwenda? Si tunaijua njia ya kuteremka kwa meli. Na ikiwa imefika mimi kwa kompira, sitateremka nikapande. Sasa so wananchi tusimame kabisa, tujue haki zetu. Ukisikiza sana zinaenda na wale magunyini. Aliyemkuta mwenyewe ndinyi na si yuko pale. Na hawa viongozi tuliowapata ndio wanakaa kule, nimemwajiri huyu. Nimepiga kura. Nenda, wewe nenda. Mimi ni mzuri sana. Sasa kuna BBI, sijui kuna madude gani mengine yanakuja. Yana tutafuta si wananchi, tuna 2020, tunatafuta si wananchi. Ama bila sisi wananchi kuna mtu atakao huko juu? Sasa nitakuja niambiwe nifanye, lakini baada ya kufanya nimegeuka sasa. Sina sauti wewe fanya hapo. Wewe endelea hapo. Tunahitaji tusimame sana. So tunajua tutaendelea, Mungu awabariki. Haleluya. Hiyo presentation ya Kilifi imetupatia upeo mzuri sana. Sana. Ile ndugu yangu mara yangu ya kwanza kukutana na mtu wa Ngoni Mwata. It's my first time. Nikutana tu na yule alikuwa commissioner, nafikiri alikuwa ni mwardei, ile alikuwa commissioner for national ile cohesion, afu baadaye ndo akawa ya anti-corruption. Nimemsahau hiyo. Sasa my first time. Pekeshe, nashukuru kwa hiyo addition. Nafikiri tumepata upeo mzuri sana kuhusiana na Kilifi. Hata wakisema wanawasilisha makaratasi yao hapa, wewe ambao uko Tana River ama uko sisi watu wa Taita, tumeweza kuelewa. Kumbe hata ADC ambao tulikuwa tunasikia mambo ya galana kula vizuri ya parliament. Si ndio? Kumbe imedhulumu sana wananchi. Ni same scenario hata pia huko Taita, tunasikia huko Taveta na kadhalika. So tunashukuru kwa hiyo huo ufahamu. So ningependa tufanye hivi. Ni habari tena ndugu zangu. Mimi nitazungumza kama typewriter. Niko na mimi ndo na sauti bana. Naongeza hivyo hivyo. Kwa sababu niko na wenzangu na tutajaribu kuchukua dakika 4-5 haraka haraka. Maana ningependa wote wazungumze
kitengo fulani ambacho ni muhimu sana. Mimi kwa sababu nimesimama, wacha niagusie kitengo changu. Yeah. Mimi nitazungumzia habari ya kwanza ni natoka pale county na nazungumza habari ya sub-county ya Msambweni. Nazungumzia shamba la Mwachema River ambalo liko division ya Msambweni ambayo ni Diani na pia iko Tiwi ambayo ni Matuga. Iko na ekari 1000. Hasa mimi na wenzangu tumekuwa tukiketi kwenye hili shamba. Tuko na babu zetu ambao wamekaa zaidi ya miaka 100. Na kuna wakati ambao hawa machifu wetu ambao walikuwa ndio pia baba zetu walipatana hiyo ardhi ifanywe ukulima. Na wakati huo wakituzungumzia huyu mzee ambaye alikuwa ametaka hino ardhi kufanya ukulima alikuwa anaitwa Bradley. Na kumbe akituzungumzia kwamba anataka kuja tu kulima lima msufi, yeye tayari alikuwa ameenda na amepata title deed ambayo ilikuwa registered kwenye jina lake, na hii ilikuwa ni tarehe 15 November 1933. Hasa katika haya maswala, there is something very important that we have to bring out. Na mimi nakuwa NLC wako hapa, lakini mimi niko na vita na NLC, and this is why. Katika hizi shida zote kuna mambo mawili. Kuna shamba la karatasi versus shamba la mrithi. Kuna shamba la karatasi na shamba la mimi mbaye niko kwenye ardhi. Hapo ndio shida inapotokea. Mimi niko shambani kwangu, babu zangu wako kwenye shamba lile lile, wamezikwa pale, tumekuwa tukipanda pale kwa miaka na miaka na miaka. Lakini mtu anakuja Nairobi, ama siku hizi ilikuwa ni wakati wa mkoloni, ilikuwa ni British government, kabla yako ilikuwa ni Sultan of Oman. So the title deed for that piece of land is allocated in an office without ground survey. Siku hizi tunaita ground survey. Lakini pia wakati ule ilikuwa ni hivyo hivyo, lakini watu walikuwa haji kwenye ardhi kuangalia ni kina nani tuko pale kwenye ardhi. That is the genesis of our problem until today. Kwa hivyo bila kutatua hiyo tutakuwa tunaenda tu huku na huku. Kwa sababu nimeona quite a number of the reports which come from NLC. Watasema some squatters have invaded Mwachema River farm. Hasa katikati ya mimi na mzee Bradley aliyeinvade farm ni nani? Manomu Bradley siyo ni mbari yangu. Kabla ya Bradley, in October 1843, shamba hili likuwa mekwa transferred to Diani Estates Limited. Asa huyo atumibu nani. Lakini pia sidani mbali yangu, ulikuwa siku na makampuni wakati huo. Ukiangalia 15th March 1978, ilipewa ndugu yangu Jeremiah Njoroge. Sasa sijui pia huyu kama ni mali yangu. Unajua tuseme ukweli. Babu zake walizikwa hapa hawa kutoka Bradley Park, Diani Estate Park, ndugu yangu Njoroge. Pale ni kwao. Is this the ancestral land? Because we are talking about land where we lived. Hasa hapo ndio shida inapotokea. And I don't think we've come up. Nimefurahi pale nimeona ndugu yangu ndara akizungumza about restitution. Lakini kama ingekuwa mimi ingekuwa ni restitution na ingeisha hapo hapo. Umenibia ng'ombe? Nimekukuta barabarani, nirudishie ng'ombe yako. Nikitaka kukuuzia kipande cha mguu, ni mimi niseme basi tuichinje nikuuzie, lakini ni hiari yangu. But the situation we found ourselves in
is ng'ombe ameibiwa bado unamuona yuko pale anakamuliwa na jirani maziwa, lakini unaambia ng'ombe yako atuwezi kurudishia, wacha tukutafutie shilingi mbili tatu as compensation. We had about compensation from 2-3 shillings. So that fundamental problem needs to be sorted out. And unfortunately, the historical injustices, the squeeze, they have been repeated again today. Because some of those leases, kama hii ya Maruma, ya Machema River Farm, when the lease has been done again for a second time, bado Maruma hawako kwenye ground, sisi ndo tuko kwenye ground. Again, without ground survey, title inakuwa renewed again. Without public participation. So yale yaliyofanyika jadi yanafanyika tena leo. Nitazungumza haraka haraka juu ya hizo, the same title an extension was given on 12 November 1981. Alafu there was a subdivision on 1st December 1981. Yeah, parcel moja ikapewa kina power from there and it was re-granted again to Maruma. 13th August 2007. Wenye Maruma waliandika barua kwa ministry wakasema, hili shamba, unajua hii term squatter, can we start calling ourselves wenyeji? Why are we called squatters? Squatter ni mtu ambaye anakuja kudoea. Tuache kujiita squatters. Kwa hivyo kuna barua iliandikwa kwa sisi wenye, kusema wenyeji wako kwenye hili shamba, can the ministry buy this land iwapatie wenyeji? And I think that should be the direction. Na nimeona imetumika hata Waitiki family kutumika, so there are some things which tunasema haya sawa. Wale waliopale wenyeji wapewe chao. So a letter was written to NLC by the land grabbers. Wakisema, kuna wenyeji hapa, nunue ni shamba mwaganyi wenyeji haki yao. Unfortunately, that letter was never responded to from our zile tumefanya pelelezi, pelelezi ko. It was never responded to. In the end, this farm was sold to somebody else, ambaye amekuja usiku wa manane, akatuvunjia vunjia nyumba zetu, makao yetu. Now, as I talk about this, I'll just divert slightly, because these are problems zote zilianza from 1890 to 1895 under the treaties that were made by the Sultan of Oman. Then they were perpetrated more in 1908, the Crown Land Ordinance, ambayo the British actually made a declaration. If there's an occupied land, then it can be given to the British settlers up till 100 acres. And then there was a limit up till 4 something. As I, you know, you see now that's the beginning of the problem, because what is unused? Mimi natoka hapa nyumbani naenda barini pale, naenda kuvua samaki wangu nikirudi, natembea hapa. Mimi niko na mbuzi zangu naishi hapa, lakini naenda nalisha pale. So this land was, there's no such thing as unused land. It doesn't exist. Na pia nafurahi kwa sababu sasa we have the Community Land Act, which is taking care of those things. Yeah, you can register that land. Lakini pale zamani hii no shida bado iko. So in the case of Maruma, we're going to, kwa sababu naja hapa pa huyu November 15th 1933 huyu Bradley alipata kivipi? We've been told to identify that claim. Huyu Bradley alipewa hino title kwa sababu in 1902 there was a Crown Land Ordinance which defranchised sisi wenyeji pale, kusemekana the land is unused. And pia kasema Mwafrika haizi kupewa ardhi. That same Land Ordinance of 1902 ilisema ardhi yoyote hapa Kenya inaweza kupewa tu mzungu, and in some small instances muhindi, other than ile ambayo ilikuwa ya 10 mile strip. That's what. So that was the beginning of the fraud. Na NLC wako hapa,
legal director kwa hapa, wakili kamanze kwa hapa. Under the statute of fraud, land can be revoked, the title can be revoked. Kwa hivyo kwa nini tunabembelezana? Let the title be revoked. If the government is going to compensate the other person, you will see here, let them compensate that person because they are part of that process of giving the title to the city. Lakini, sisi wenye haki, we will issue a title because it was fraudulently taken away from us under the pretext that was abused under a discriminatory law that said as an African, you could not actually have access or own property. Hapo ndo historical injustice, zizi nyingine, by the way, but that is that. So if we are addressing historical injustice, we have to address the root problem. We've got to address the root problem, how the 10-mile strip was given to the Sultan of Oman. That is the root of our problems. And if it was a problem, it was fraudulent and discriminatory, we need to change it from there. Those titles have to be revoked. Now, unfortunately, using Leona NLC in Kisema, you recognize in Kilifi, there was a sudden determination in Kisema, the land which was the Mazrui land, Kilifi. Mazrui land in Isemekana, their titles of 1908, which were now an offshoot of the 1902 land ordinance, are valid. Land grabber title like valid, mwenyeji. And now hii yote imekuja pake kwetu. Maana ndio hii title hii ilipewa Bradley in 1933. That is the genesis of that problem. There was also now the 1915 Crown Ordinance which increased the tenure from 99 to 999 years. Kulikuwa na hizo native ordinances ambayo ilitoka kwenye reserves. All these were injustices. But unfortunately, those injustices tunazikubali. Lakini the restitution that land should automatically come back to us haifanyiki. Hapo ndo mimi niko na it's like me tuendelee ama tukuna woga fulani. The land should come back to the people, the government should compensate those people for giving them land which was not theirs, yeah, in the first place. Ready for presentation tomorrow. Na kuna mambo mengine nimeyapata hapa, nimeongezea in writing. Yeah. So to finalize, kwanza baada ya kusikia ndugu yangu Ondari, baada I'm very happy to see mzee Ondari. When I met Ondari the first time, I used to live in Nairobi. Nikapata habari kwamba shamba langu linaibiwa. By the next morning I was in Kwale. Nilipoenda kwa chief nikamwambia nenda kwa who's the land identification officer. Akaona barua ya chief, akataka identification yangu, akaitisha stakabadhi, tukampatia, akaangalia records. Within 2 hours he had written a letter stopping that land grabber from grabbing my land. So ukimwona Ondari hapa ndo maana niko mkali because I know he will deliver because he's delivered to me personally. Yeah, so I appreciate you. Yeah. Now, pia kitu mimi nilikuwa niko na recommendations nyingi on the kind of remedy we want. Lakini baada ya kusikia zile ziko hapa mimi nataka tu restitution kwa watu wetu. Restitution kwa watu wetu. Na wale ambao pengine walinunua ile ardhi kwa kimakosa, and unfortunately it was through they believed that the land was genuine DC, let them be now compensated in monetary terms or given alternative land. Lakini pale nilipo toka ardhi yangu iwe urithi yangu na watoto wangu. Asante. So quickly in summary, alafu tumalize na mzee Madarashi atambia mambo ya yani complex na vile fish landing zetu zote zimekuwa grabbed in Kwale. Asante. Asante. Kwa hiyo ni mbuni? Mbinu. Mbinu zenyewe. Hamjamboni. Watu jambo. Nashukuru kwa kupata nafasi hii.
na niambiwa kwamba niwe brief. Mimi kwa majina ni Steven Mbinu, natoka Kwale Kinango, na kwetu kwenyewe ambapo ninakuja kurepresent ni pale ukiwa unaingia Mombasa. Siku hizi kuna ile mnaita njia ile mpya ya kwenda paka Portrees. Sasa pale utaona katown kame na kana makampuni makampuni. Sasa kama unaelekea hivi Mombasa, that part on your right hand side ndio hiyo inaitwa Mwamdudu. Mwamdudu imeboda Mombasa and Kilifi. Na kwa sababu naweza sema ni katown ambapo sahihi au ni sehemu ambayo sahihi ina market. Sisi wenyewe tulikuwa tunakaa pale Waduruma hatujijui. Kumbe watu wameangalia focus kutoka kitambo kwamba hapa pahali patakuja kuwa na ABC. Basi tukawa tuna hatujui, kumbe watu wenzetu wako mbio. Sisi mababu zetu wanasema tulikuja pale ni 1848. Wakati tulitoka Shingwaya hiyo 1540 tukaja Mazeras mahali pengine kunaitwa Mbuyuni. Hiyo ni history ya migration. Na tukakaa pale around Mazeras pale halafu wengine wakajisikia kwamba badala ya kwamba watakuwa wachungaji. Wengine wakajisikia heri waende wakatafute mradi mwingine au profession nyingine, wakaenda kule pwani. Sisi tukaishi kule pwani na tunaitwa wavuvi by occupation. Hasa tuko wavuvi, wavuvi, tuko farmers na pia tuko craftsmen. Kuna miea kule, unajua rafia? Rafia kule, sisi kama kuna watu ambao wanafanya sana mihabari ya craftsmen, sisi ni moja wapo. Tulikaa pale kutoka hiyo 1848 mpaka sasa. Tumemiliki ile sehemu, hata tunazo, tumejenga ma primary, tumejenga secondary, tuna everything. Maana huko hapo ndio ilikuwa kwetu tumezaliwa. Hatuna kwetu kwingine. Maana kama ni kwetu kwingine then we should be referred to Shingwaya. Is it right? Shingwaya, tukisema tuna Shingwaya ni sawa kweli? All those years. Sasa tumekaa pale, hatukujua habari ya kwamba kulikuwa na kitu fulani. Hatukujua. Kumbe 1905-1908 wakati wa enzi za sultani kulitokea mradi wao wanaita land ordinance. NLC nafikiri mnajua sana hiyo land ordinance. Wakati wa land ordinance sultani akaona all those unoccupied places. Unajua sisi wa Duruma huwa wakati mwingine tunaishi pamoja. Hiyo ndio culture yetu ya pwani. Tunaishi pamoja tulikuwa tunaishi kwenye milima. Kumbe wakaangalia kwamba hiyo sehemu nyingine ambayo iko open kidogo, hawakujua kama tunafuga mbuzi alafu tunakwenda kulisha ng'ombe huko. Wakaona kwamba hili ndio sehemu wazipatie watu. Watu waliopewa si watu wa rangi yetu. Watu waliopewa walikuwa ni wale kutoka Warabuni. Na wengi wakawa ni Warabu na Wahindi. Sisi hatukugundua kwamba kuna hiyo kitu mpaka 1985. Ndipo ilipofika 1985, tuliona wakati mwingine gari ya muhindi inakuja, alafu wanakaa, wanaotaota. When we realized kwamba, hawa watu lazima wao wana interest. Basi ikawa wakati mwingine tunawauliza, wazazi wetu wanauliza, wewe umefuta nini hapa? Haiko ardhi hapa, angalia, nataka kufanya family. Unaona? Mpaka wakafanya rubber plantation. Kulikuwa na rubber plantation hapa. Kumbe ilikuwa ni sisi hatujui hizo ardhi zimepewa. Waligawanya wakati wa sultani hizo ardhi zote katika sublocation nzima. Kulikuwa na almost 11 plots ambazo hizo 11 plots zinachukua almost 200 acres. So 2000 acres. Zikawa hizo watu wako na hawakushughulika, wakawa wako kwao, hawatukuona mpaka hiyo 1985. Ndiyo tukaanza kuona hiyo trace ya moja. Basi ya 2000, hiyo tuanzia 85, tukawa tunaulizia, utenda kwa land offices, tunasema mbona tunaona hivyo, unaambua mboja tutakuja kuangalia, mara tunakuwa na mkutano wa chief, siku ingine muhindi akaja, asema hii ni sehemu ni yake, hapo wakati huo kulikuwa na mungi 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 alibidu.
he was a fighter. Eh? Akatusimamia kidogo na yule muhindi tukamrudisha kiguvu guvu kidogo because aliondoka akaingia kwenye gari yake maana alijua hawa duruma wamekasirika. Ndio. Sasa tukawa tukaunda kamati mimi nikiwa chairman wao tukaendelea kufight hivi kwa sababu tukaambiwa mpaka tumpate license. Tukachukua license. Tukajiita Mwambudu Land Development Group. Wesa likawa ndio tuna correspond hivi ili upate utetezi. Ndugu. Mwambudu ilianza kupata pigo na wakati huo wa land ordinance. Tukashukuru wakati kunaambiwa kwamba kuna habari ya coastal lands 10 mile strip zimeundwa na zikaitiwa jina la historical injustice. Tukawa tunafurahi kwamba hii kitu itafanyika. Tumengojea mpaka wa leo. Hata wakati mwingine wakati Dr. Swazuri yuko mamlakani tukifikiria kwamba ni wakwetu. Tulikuja tukamuuliza hili jambo tukiwa na gavana Mburia. Bwana hii namna gani itakuwaje? Ambua ngojeni. Hiyo ngojeni mpaka leo. Sasa nasema kulikuwa na hiyo historical injustice. Wenzetu wa ANC, historical injustice. Na hii kama iko naendeleza kwa implemente. Kwa nini tusirudishiwe ardhi yetu? Kwa nini tusirudishiwe ardhi yetu? Au sisi tutakwenda wapi? Saa hii ukiangalia vile, hiyo sehemu imekuwa kwamba sisi ni kazi yetu ni kuja na kuwa harassed na kuondoka. Baada alipokuwa yule wa kwanza ameingia pale, aliweza kufanya bidombinu halafu anafanya watu halafu anashtakiwa polisi, mpaka mwisho. Akashtaki wengine, kesi nne. Kwa sababu mimi ni mwanakamati na kuna mwenzangu mwingine. Tukaonekana kwamba sisi ndio tunashikilia wale watu. Hata mimi unaoniona hapa nimekuwa branded as Al-Shabaab kwa sababu ya utetezi wa hiyo ardhi. Sasa nasema land. NLC wenzetu. Hiyo kuna hiyo land injustice. Halafu kuna hiyo harassment sasa. Wengi wameshtakiwa wamepoteza pesa zao kwa kujitetea kesini. Na uzuri kesi zote hizo tano walizoshtaki nazo tulifaulu. Haya, kuna wenzetu wengine, kuna AGN kule. Na hiyo ni sehemu yetu. Toka 1985 hiyo inaambiwa ni GN. Mbona haijapimwa mpaka sasa? Wale watu wa Mwambudu hata mmoja hana land title. Ningewaomba NLC leo ile ardhi ya GN pale ipimwe. Tafadhali. Pia hii land injustice iliyofanywa iangalie. Nimesikia kuna mtu ambaye anashughulika na mambo ya injustice zapo. Hii kitu ambayo imetongea juzi Bonje mliona kwenye magazeti, si mliona? Mtu anakuja kisha ana askari full combat. Askari wa Kenya, si wa Tanzania wala Uganda. Anakuja kuvunja during the night. Hata kama pengine kwa wale wana makosa, kwa nini usije mchana? Kwa nini usitoe oda kwamba siku fulani tunakuja, maana wewe hutaki kuondoka? Kama ni yake. Kwa nini usiende kwanza mpaka tukaelewana kwamba hiyo ya gari ni yake, ndio halafu akaja akafunja? Ningeomba NLC, John Mwambudu, intervene. Ikiwa kuna mambo kama haya, land injustice, tafadhali yarekebisheni na mtupatie ardhi zetu kama vile zilivyo. Asante. Asante. Habari ya ndugu zetu, habari ya bwana Lenani. Nimefurahi sana sana kwa sababu kuona kumbe kulikuwa na matunda watu walikuwa wameyapanda na sisi tulikuwa hatuna habari, lakini kwa sababu jambo lolote ikivania ni njema, kwa hivyo na Mungu huleta mwongozo kwa nia ile watu wakaweza kuungana na kaweza kutembea pamoja. Kwa hivyo nawashukuruni ndugu zangu kwa hatua ambao mlizozipiga.
na hasa kutokamana na kaunti yenu, kwa sababu vile walivyoanzisha jambo kama hili, kwa sababu tunajua siku zote kwamba isipowasha unyeza. Kwa hivyo hiyo ni shukrani. Tukizungumza masuala ya historia, nafikiri mambo ya Landi kama mlivyohusia nyote ni kuwa habari ya Landi kwamba ilikuja matatizo haya kutokamana na wengi ambao tulizungumza wakati ndugu zetu kutoka Maskati ambao ndio waliopanda mbegu hii ambao hivi sasa tunaiona imeweza kuenea na kuwa leo sisi tumekuwa ni watu hatujijui tulipotoka, hatujijui tulipo na hatujui twenda wapi. Kwa hivyo ni masikitiko sana na huzuni, kwa sababu tukitaja historia, kwa sababu sisi tutoka mbali kama mzee alivyosema kwamba sisi tutoka Shungwaya, kwamba anatujua Shungwaya sababu ya kufika matatizo haya, watu kuenea kila pahala, ni kutokamana na vita wazee wetu walipopigana na Wagala, ambao vita hivi vilianza kutoka karne ya 7 mpaka karne ya 12. Nafikiri hapa ndio kitu ambacho kwamba sisi tunachokiangazia ambacho cha muhimu sana na tujijue kule tulipotoka. Wajua tulipomaliza vita vya Wagala karne ya 12, tukakaa wazee wakapumzika kidogo tu, ukaja swala la Wareno mwaka 1445 ndio Mreno naye akaja kuona kwamba kumbe huku kuna matunda, na wao wakaja Vasco da Gama kuanzia 1445 mpaka 1728. Sasa hapa wazee, kwa sababu kutokamana na wao sasa kuona kwamba Wagala wanawashinda kwa sababu ya silaha walizonazo, Wareno washinda, ndio wakenda Oman wakafunga safari kwa ndugu zao kwenda kutaka msaada kuja kumtoa Mreno. Ndio Mreno akatoka, hiyo ndio katajia 1728. Sasa ndugu zetu walipokuja, sababu kutawala kulikuwa na historia kubwa, kwa sababu wazee kuanzia mwaka huo wazee wakawa wanatawala mpaka ilipofika mwaka 1800. Wajua 1800 ndio msiba ambapo kwamba wazee wakapigana na wao. Ushafahamu tulipigana na Wareno na Waomani. Hatao leo makaburi yako bwana mkuu na mzee wetu ambapo kwamba amezikwa pale for Jesus. Bwana Mataka wa Sheikh. Sasa hawa ndio walipokuja kutuletea dhuluma, hasa ufalme wa tano, Hemed bin Said al-Husaini. Huu ndio alileta shida kubwa sana. Na ndio hapo baada ya kuwa yeye wao wametudhulumu, wakamleta na Mwingereza 1895 ndio akaja Mwingereza. Mwingereza naye akafanya yale alio aliyotufanyia. Lakini jambo la kusikitisha, sisi hatukudhulumiwa wafalamu. Mwingereza ametawali miaka 67, lakini sisi hatukudhulumiwa. Na ndio ndugu yangu aliponiambia tusamehe, wajua hawa wa Oman walipokuja wao ni kwamba wale maskari wao ambao ndio walitudanganya sisi au peke yake. Lakini Mwingereza 1808, kwa hivyo tutagawanyiwa ardhi zetu kama bloki tudidili sisi Lamu. Makabila yote hapa kama yale kuliko Lamu, ambao ni makabila 14. Tukapewa ardhi zetu na tukawa na bloki tudidili. Hatukukubali kupimiwa masuala ya skimu. Sasa hapa ndio kitu ambacho kwamba mimi nachokiangazia, kwamba watu waelewe vizuri sana. Lakini sisi dhuluma limekuja wakati 1963. Huko nyuma sisi hatukudhulumiwa. Lakini dhuluma hata hao walitudhulumu walikuwa na sisi pia tunaishi.
sina shaka. Ingawa wageni wanakuja sasa kujazana ndio hivi ndio ni kazi. Lakini ilipofika sasa 1963 ndio msiba mkubwa sisi hasa sisi watu wa Lamu. Ndio kama kwa bali wante ilichukua watu wametuwekea. Ndio kaone historical injustice tukatolewa kwa kisingizio cha mashifta. Kwa hivyo mingi 22 ya Lamu East na miji 18 Lamu West. Na ndio ndugu yangu aliponiambia Wasanya, maskini Wasanya ardhi yao ni ile mnaojua kwa sababu leo yaitwa Life Kinyata. Ile ilikuwa ikiitwa Mkunguya. Ilikuwa ikiitwa Mkunguya, ni ardhi ambayo ilikuwa ni ya Wasanya wenyewe. Leo yaitwa Life Kinyata. Sasa leo Wasanya wana ardhi, wamebaki kubaki kwa watu. Wako Bahamisi, Party Island, wako Mokowe, wako Mkunungwi. Sasa hawa ndio watu ambao wamezulumiwa kabisa. Afadhali ndugu zetu Waboni, Waboni ardhi zao ziko Ushana, Mangai, Masuba, Mararani, Yangwi, Mtununi, Milimani, Godei, wako wanazo ardhi yao ambao leo sasa mnasikia waitwa Awere. Wajua Waboni ni majina kwa kumakili wako wazee, kwa sababu kutokamana na kuhama Kibajuni tukabaita watu wa kubunisha Waboni ndio kaitwa Waboni. Lakini hawa asili yao na kabila yao ni Awere. Hawa wako ardhi zao na panda nguo la mwezi. Lakini Wasanya ndio watu ambao watakawaangaliwe sana, kwa sababu historia ambayo kwa sababu Wasanya, kwa sababu kitambulisho ya kabila ni ardhi. Leo watu wa Wasanya hawana ardhi. Ardhi yao ni ile 1971 wakaletwa ndugu yetu kutoka Tanzania. Maanake Wakikuyu wa kwanza walikuja kutoka Tanzania, wa pili ni hawa ambao kwamba walikuja tena ikawa ni kinyang'anyiro akapatae Kinyaga. Kwa hivyo ndio watu ambao kwamba leo ambao dhulma iliyopo katika hapa. Sasa ndugu yangu kwa nani? Sijui kwamba wewe sasa kutokamana na hii deadline iliyopo. Na sisi kama unavyojua tulikwenda kotini kama Shungwaya 1996 ili kushtaki ardhi zetu. 1999 tukapata court order. Uweza kueleza any letter of allotment katika amu isipiane ardhi. Hiyo kesi ilikuendelea mpaka ilipokuja masala haya mwaka 2007 kuhusiana na suala hili la vita vilitokea. Kwa hivyo hii kesi yetu itasimama mwaka 2007 itasimama kesi yetu ili kuona kwamba sasa kumeundwa Land Commissioner na TDRC. Sasa leo hizi zote kwamba hazikuweza kutusaidia wala hazikuweza kufikia kokote na ardhi, baada ya kwamba zile tulokwenda kotini kwa sababu ardhi zilikuwa zimechukuliwa Lamu ni 347,600 renti 22. Sasa na walipokuja masala hii ya mradi Lapsen juzi, nafikiri mnaona tulikwenda kotini tukapata judgment kuhusiana na masala yale ambayo kwamba yaliendelea mwaka 2018 mwaka pili. Sasa juzi tulikwenda tena kotini kwamba wametukua 70,000 eka Lapsen. 70,000 eka tulikwenda kotini juzi Mei tarehe 28 tumeshindwa, tumeathiri. Sasa ndio namuuliza ndugu yangu, sisi tuko kotini sasa, sijui kwamba na hii deadline watupa mwongozo gani katika kusimama na hizi historical injustice. Na unaona hivi sasa Lamu kwamba kuna miradi mikubwa mikubwa ambao na hivi sasa wenyeji walitolewa, wale ambao kwamba walikuwa wakiishi miji hiyo 22 ambao wako Watamu kwa watu, Wakongomeni kwa watu, wako paka Tanzania kwa watu, wako Party Island kwa watu, na hawa wote hivi sasa kizazi kimekuwa. Sijui sasa kwamba tutaweza kushirikiana vipi, maanake sisi tunazungumza ndio ndugu zetu wote mna dhulma, lakini kufikia watu wa Lamu ni kuwa ni jambo la kusikitisha, kwa sababu kwamba tumeletewa watu baada ya sisi tumetolewa, tumeletewa watu na wale watu wamezaana, ambapo settlement scheme karibu nane na kila kitu
hapo ziko eneo la Mwesta. Sasa mimi ninasema ndugu zangu, baba, sisi watu wa pwani ni lazima tushikaneni, kwa sababu hapa palipobaki kesho sijui kwamba, kwa sababu hata tukenda ndugu yetu ametuambia Wakikuyu wa Maumau wamekwenda kushtaki, wamepata haki. Sisi kila tukenda mahakamani kwamba haki zetu haziwezi kurejelewa. Na isitoshe kwamba tunajua miradi sasa ina kuwa damu, kuna nia Olfena, nafikiri wafahamu, kuna airport, kuna pipeline, kuna hiyo bandari ambayo tayari mnaiona free bus, na tayari wanasema ni karibu 32 bus. Na isitoshe tumezungumza habari ya masuala ya miti mangrove, ambao katika ulimwengu mzima hakuna mangrove isipokuwa ni damu, na hii lapset yote inafeka mikoko yote ambayo kwamba ndio kuna railway, utafahamu, ambao sasa je, kwamba na sisi watu wa Lamu hatuko, tuko katika maeneo ambayo kwamba si yetu. Sasa ndio tutataka deadline kwako kama commissioner, kwamba je, kwamba sisi tungoje kwamba deadline kwamba ikimalizika, kwamba kama hatukupeleka zile ambao kwamba dhulma zetu, na tayari dhulma ziko moja ikiwa ni historical justice, ambao kwamba mimi ndiye nilikuwa nilosimama kutoa ushahidi huu, hakuna. Ukienda katika ripoti ya TJRC, ripoti yangu imetolewa, hakuna. Labda ripoti hiyo walioko wanakuja wale makamishi, na mmoja kutoka Zambia, mmoja kutoka Ethiopia, mmoja kutoka Zambia, lakini yangu hakuna, na ndugu yangu Bakari Kuti hakuna, ambao sote tulitoka barani. Huyu atoka barani Welfare Association, mimi ni Shungwaya all county ya Lamu. Sasa sijui kwamba hili dhulma ambao zinaendelea, na tuangalie kwamba je, na sisi hatuwezi na sisi kwenda kushtaki mahakama za kimataifa ikiwa hapa hatupati haki zetu na bado dhulma zaendelea. Na hivi sasa kwamba apimi wao settlement scheme, kwa sababu wa ule umaskini, watu wanauza 30,000, 40,000 acres, kwa sababu huwezi kumziwia mtu, kwa sababu yeye hana ajira, aona kwamba ukimpimia ile ardhi settlement scheme, yeye huona ndio pato lake akaweza kuuza. Ni wale watu ambao kwamba walolipwa hawana dhuluma wa lapset. Ni wavuvi leo kwamba tunafikiria nao kwamba hiyo 1.7 billion nao hivyo hivyo watakuwa tena Lamu, itakuwa sisi ukulima hatuna, mikoko hatuna, lapset usafiri hakuna, ilikuwa tumebakiwa na uvuvi peke yake. Je, ndio tunajua tunasema jopo hili ni lazima tuweze kushirikiana na Lamu Commission utupe mwongozo katika hii deadline. Kwa hivyo sisi tulidhulumiwa katika historical injustice, je, watupa mwelekeo gani? Na mimi naomba tafadhalini, naomba kwa hisani na hasa kutokamana na dhulma tulizofanyiwa, mimi naomba kikao hiki kitakapokuwa tena, mimi naomba kiwe Lamu, niombe kwa sababu ndio pahala kwa kwamba ndugu zangu muje muone kwamba zile dhulma, mimi mwasema mna dhulma kila mtu, lakini Lamu hii mwenyewe pia ni mwanaharakati kwa masuala ya ardhi, acha na kala kadhaa kidogo kwa conditions ambazo zinahusiana na masuala ya matatizo ya ardhi, post progress. So alikuwa ameshikia kidogo mahali kwa kuanza naye asubuhi, hata amefaulu kuja, atashika na sisi leo na kesho pia atakuwa na sisi. Mwanaharakati, asante sana mwenyewe, na sijui hapa kwetu wakatuwe mingyo mwenyewe.
Na hawa washirika wetu tunakereketo waki maendeleo mnazungumzia hiyo hali ya ardhi yako, ardhi za jamii. Kile kitu ambacho ninaweza kusema ni kwamba mchango wenu kwa mambo haya ni muhimu sana, ili kuharakisha hii hali na ifanyike kwa haraka iwezekanavyo. Lakini wakati huo tukumbuke ingawa tunakazana kabisa kuhakikisha kwamba tunatuma maombi ya kusajili hizi ardhi za jamii zetu hapo, lakini pamoja na kwamba lazima tutie tena bidii, lakini ile sheria ambayo inakuja ati haharakishe watu wakifanya hivi azio ardhi zinaenda ni kinyume cha sheria cha katiba. Yes, sasa kama tusende ndio lazima tuende kwenda bio. Lakini hatuwezi kuharakishwa. Kenya inaenda wapi? Hebu linki na katiba. Hizo ni njama za watu ambao wanataka kunyakua ardhi ya nini? Ya jamii za watu wameza. Tapeta kwa kuweka sheria. Msimu najua sheria hutumika wakati fulani kunyang'anya watu. Kwa hivyo hiyo ndio kwa maana kwa bahati nzuri hizo ni kinyume cha katiba ya Kenya. Na kinyume cha matarajio ya nini? Wa Kenya. Pamoja na kwamba tutaendelea kupambana baki tunataka kupambana tuzoe na tufeel to miss you this life. Lakini tujue kwamba ardhi za jamii zimekuwa tangu jadi, na Kenya pia imekuwa tangu jadi. Tangu 1920 Kenya ilipokuwa koloni na mpaka sasa Kenya ipo. Na sisi ni wa Kenya na lazima tuendelee kutafuta haki na kushirikiana katika kutatua tatizo la ardhi na la kuondoa migogoro na kuondoa hali ya wananchi wa sehemu mbalimbali za ardhi kunyang'anywa. Kwa hivyo sasa hiyo hatuwezi kutumia sheria kusema kwamba hiyo sheria tuweke sheria ambayo inasema kwamba msipofanya hivi azitaenda tena na nani. Hii ardhi ni ya watu wataenda Taveta kwa jumla. Na pia na Pwani kwa ujumla. Na sasa tutafanya hiyo itabaki namna hiyo. Na kuna sheria yote italalisha kutunyang'anya nini? Kwanza hii ni kinyume cha katiba na pia ardhi za jaji hazizi kwenda namna hiyo. Kwa sasa ninasema kiwango hicho na kile kitu ni kueleza tukiangalia dhulma za kihistoria ziko kwa aina mbalimbali. Kuna watu binafsi ambao walikuja wakanyakua ardhi. Wakatumia mamlaka yao walioko nayo na wakachukua ardhi za nini kubwa za jamii hapo. Na kuna ardhi ambazo hizo ardhi tunaziita ranches. Zinachukua sehemu kubwa sana ya ardhi ya watu wa Taita Taveta. Kutoka kwa National Park ambaye yenyewe ni dhulma ya kihistoria kwa sababu inanyang'anya 62% ya ardhi ya watu wa Taita Taveta na kuifanya iwe ya ardhi ya kitaifa, na pia bado inaitwa Taita Taveta.
naitwa Tabitha Taveta, ambapo asilimia 60 na zaidi ya 60 na mili ardhi yetu iko National Park. Hata hatujui kwa nini hizo nini National Park. Hizo sawa. Tuseme kuna ardhi nyingine ya wanyama katika nchi. Kwa sababu kama taenda Taveta County hakuna manufaa yote tunapata kabisa. Hata taenda Taveta County kushaenda kotini. Tungozo na governor tumeenda kotini yenyewe kushtaki kwamba hiyo ardhi ya asilimia 62 kwanza tunataka hata katiba hii ibadilishwe. Kama Biblia ingekuwa nzuri kwa kweli wangeangazia, na ningekuwa ya kuuliza watu na maoni ya watu, sio kuharakisha watu kwa mambo ya upuzi. Wangeuliza wataita, wataita wangesema ni swala la asilimia 62 vile imewekwa kwa katiba, katiba ingegeuzwa ili kuwapatia watu wataita Taveta haki juu ya hiyo nini ardhi, namna watu wa kutoka Narok ama Samburu ama sehemu za Marsabit wamepewa ardhi yao wakapatiwa haki. Kwa hivyo tangu hiyo wakati wa ukoloni ndio ilianza ile social injustice wa Uingereza, mpaka sasa hali iko pale pale. Na muhimu ni kwamba tunaishughulikia kotini, na pia hata kwa taasisi ambazo zinasuluhisha mizozo kati ya serikali za county na serikali za taifa, kama intergovernmental committee, intergovernmental conflict resolution committee, hapo inasimikia. Na na uzuri ni kwamba wananchi wake dhulma za kihistoria zinakumbuka kumbukumbu za watu, kumbukumbu miongoni mwa watu wengi wa Taita Taveta ni kwamba hiyo ardhi lazima irudi kwetu. Watakwambia kila siku iko namna hiyo. Ikija zingine ni ranches, zilikuwa zimepewa kulinda maslahi ya ardhi ya watu kwa ujumla kwa muda mrefu, lakini ndiyo ilipewa kutoka zamani au baada ya uhuru, ili kwa sababu Taita Taveta ni pana na ngumu sana, wakaona kila jamii ipewe ranch yake kulinda watu. Lakini wakati tumeendelea, hiyo tunazungumza zungumza na kihistoria ni kwamba imeendelea kubinafsishwa, imekuwa sasa ni watu kama 25 watatu wachache na watu wengine binafsi ambao wana maeneo makubwa sana ya ardhi. Sasa hiyo nawapea ni mojawapo wa upeo wa kuzungumzia kuhusu mambo ya dhuluma za kihistoria. Lingine ni zile ardhi kubwa large estates ambazo ziko na watu binafsi. Kwa ni kuuliza, ukichunguza sasa kutafuta mambo ya dhuluma za kihistoria, walipata pataji Jomo Kenyatta akawa na ardhi yako na yako bwana. Na hizi kubwa ziko kwa Makonge. Iwe Taveta na Zwani, kina criticals. Na hata watu wenye binafsi hawa walipata aje namna hiyo, hizo like essays zao hapo. Na ni dhuluma ya kihistoria kuona kwamba asilimia watu 340,000 ambao ndio idadi ya watu wa Taita Taveta wanamiliki takriban asilimia 8 pekee yake ya ardhi ya Taita Taveta. Ukiondoa hii mawe yote mnayoona hapa na mabarabara ambayo yako na mashule na majengo, na bado asilimia ngapi? 8 pekee yake. Pale hizo ndio dhuluma za kihistoria ambazo kwa kweli zinahitaji kurekebishwa, na ndio kwa maana naona kwamba hii washa hii ni ya muhimu sana, muhimu ajabu kabisa, na isiishie hapo, iendelee iwe ni harakati yes za kupigania. Asanteni. Okay. Na na imani ya kwamba tutakuwa makini sana, si ndio? Amjambo. Good afternoon. Good afternoon. Natumai tumeenjoy. Tumeenjoy lunch yenu. Na alivyosema huyu ndugu yangu ambaye tumejuana saa hii kwamba ni ndugu yangu, ni kwamba nitapresent mimi. Mimi sitapresent, nitapeana background ama overview. Alafu nitapeana overview. Tuko watatu hapa kutoka Tana River. You've connected there. Yes.
tutapeana overview, halafu kuna ndugu yetu ambaye ameshughulika sana na maslahi ya ardhi kule nyumbani ambaye ni bwana Diwayo, ndio atapeana hiyo historia, na pengine king wetu hapa ambaye ni king wa Mnyoyaya anaweza kuongezea. So the presentation ni ya Tana River. Wale kutoka hapa ni Mahamud Wario ambaye namuita king, ufalme wetu wa Nyoyaya. Alafu Mr. Dwai Maulidi na mimi mwenyewe Alfred Tabio Kunda. Communities ambazo ziko Tana River kama mnazoziona hapo, Ipokoma, Mnyoyaya, Wardei, Orma, Mwilwana, Wata, Giriama na kuna others. Nikisema others, when I say others, kuna Wajaluo walikuja kule miaka mingi sana, zaidi ya 30, wamevua samaki kule, wanaishi kule. Kuna Wakikuyu wamekuja na zile irrigation, wakati wa irrigation scheme, wanaishi kule Tana River. Kuna wengi, kuna Wabaduya, kuna kabila nyingi sana, ndio nasema others. Na si kwa ubaya nisema others. Na kuna maswala kama 10. Lakini nataka kuambia tu pale mwanzo kabisa, kabla hatujasema historia, muelewe kwamba Tana River iko na it is 35,537 square kilometers in area. Hiyo ni ardhi kubwa sana. Kufikia saa hii it's only 5% of that land that is registered. Apart from the ranches, changanya ranches itakuwa 15% title deeds. That 5% does not belong to the indigenous people of Tana River. Ni wageni tu wamekuja, wamepewa ardhi title deed, lakini mwenyeji wa Tana River ana title deed. Kama yuko ni mmoja ama wawili. Alafu najua mlisema tusiongee mambo ya boundaries, lakini itatubidi tutaje kidogo. Sababu ni kwa sababu boundaries, when it comes to boundaries, if I am in Tana River this year 2013 and then tomorrow the boundary moves and I'm still there, see, an injustice. Now I belong to Kilifi County. I want you to understand that situation. So tumekuja hapa tuongelea haya yote, lakini tunataka pia mtupe mwongozo watu wa National Land Commission. Kwa sababu hizo zote mimi naziona ni injustices. The other thing ambayo nilikuwa nataka kuisema na nimeona mheshimiwa tayari amegusia ni kwamba a problem came in 2008. It has been going on. Alafu kumenyamaza. Alafu recently 2018 unakuta title deeds zinatolewa. Now will you call this something that is backwards from 2010 or will you call it now? Where do you draw that line? Kusema kwamba hii ni historical from 2010 backwards. And then when you tell us also that from 2010 we cannot give the historical injustices now, what do you expect us to do? Where do we go? Kwa hivyo tuko na swala la kwanza, the boundaries. IEBC iko na boundaries za Tana River. Lakini tunafinywa kila siku, Tana River tunafinywa. Tunafinywa from Kilifi, from Garissa, from Lamu, from Meru, even Isiolo. Mkiangalia vizuri na nyote mnajua hapo, mnajua, mnaona. Lakini nobody say, and I can't blame it on anybody. Kwa sababu hii ni kama ni negligence of the leadership we have. Because they are not fighting for it. Wanaona haya mambo yanatendeka na sisi tunaangalia kama wananchi, lakini hatujui tuanzie wapi. Kwa hiyo kama hiyo sisi tunaita historical injustice, boundaries of our county. Garissa town was in Tana River kutoka wakati wa mkoloni. How did it move to become Garissa? That's just an example. Then we have Kipini Conservancy, we have Shirika linaitwa Coastal Aquaculture, we have MAT International, and when I'm talking of MAT International, there are many agencies, government agencies and private investors who have come into Tana River, lakini mambo yote yanafanyika behind the scenes. Hakuna mwananchi anaitwa mkutano, ambiwe tunataka kufanya hili na lile, unakuja kukutukia tu kesho mtu amesha chukua ardhi. So out of those, about the government agencies, kuna NYS, kuna NIB,
na kuna Tarda. So all this, huyu ndugu yangu ataongelea kufafanua because he started earlier kufuatilia hii mambo ya ardhi na wengine wenu mnamjua pia bwana Diwani aje atuelezee sasa katika hizi zote zote tunazita historical injustices so that when we come out of this place tujue tutafanya nini. When you tell us by 21st of September tuwezeshapeleka, it is not going to be possible for us. But we need to be assisted as a community, as a community structure. Thank you very much. Bwana Diwani. Changa ya Firauni au kichanga ya Musa utaona ya Firauni. Tangu asubuhi tulikuwa tukisikiza mambo hapa ambayo yani ukiangalia wakati mwingine unaweza fikiria useme ni watu usiku wanaingia wanarupa na vichwa au mabega. Wakati mwingine unashindwa hata ku express yourself. Hebu tuanze hivi. Mkoloni alipokuja 1895 nafikiri alitufanyia kitu kizuri sana kututengenezea mapu ya Kenya. Na baada ya kutengeneza mapu ya Kenya hakuna mahali popote kulikuwa na shida na ule mpaka isipokuwa mpaka wa Tana River na Somalia. Kama mlikuwa mnajua hilo mlijue, kama hamulijui sasa you take it from today. 1944 watu walipigana the Second World War. Si Kenya walipigana na Somalia. Si mnajua hivi? What was the cause? Sababu ya ardhi. Kama hamjui basi kwa sababu ya ardhi. If you have heard about the North Frontier District, that was the cause right from the time mkoloni aliweka map ya Kenya on that other side. Na hiyo inaendelea paka leo. How? Ilikuja World War II, 1944. Ikaja mambo ya shifter 1964, immediately tulipopata uhuru. From 64, ikaenda mpaka 2014. Kama mnajua 2014 kulitokea nini? The Mpeketoni attack ya Al-Shabaab. So, tunakuta ya kwamba events zinatokea, lakini zikijificha, lakini ukiju kiangalia, they are the result of land. Sasa, tukiongea habari ya boundary, it is very important. Kwa sababu sisi watu wa Tana River already we have been denied land ile ya 3-mile strip ambayo mzungu alitupatia kama Pokomo Reserve land that was meant for farming. Sababu alipokuja alikuta mpokomo along the river ndio anafanya ukulima, and that is where actually pokomos do the perennial farming. Ile mimea ya export, miembe, michungwa, minini, tunalima along the river. So mzungu akaangalia akaona no, this is the area ambayo itakuwa imebaki kwa ukulima. About 3 miles, that is 4.8 kilometers. Na wakati ule, mzungu alipeana injunction ya kwamba msomali asipite huo mpaka na ng'ombe zake. Na kweli imekuwa respected. Lakini what next? Msomali alidai the North Frontier District, ambao sijui ni nani anajua hiyo area imeanzia wapi paka wapi. Kuanzia Moyale imeshuka Meru Ukambani imekuja paka Sabaki Creek nani hapa Kilifi Creek, all that area mjue ya kwamba hiyo ndio area ilikuwa inadaiwa kama North Frontier District na ndio ilikuwa sasa iingie Somalia. So is that an injustice or not? Na paka saa hii sasa ndio hizi shida zote, people have to move from there. Mashifta walikuja kwa sababu kuondoa World War II, 1944, watu walipigana sababu wa kumuondoa mtu ambaye anaishi area ile. It's all that land can go to them. So paka wa leo, that is something ambayo inaenda. Na sahi as we are talking, Garissa County are claiming the middle of the river Tana as the boundary between Garissa and Tana River. So, that is actually Pokomo Reserve land. Ibaki intact kwa wenyeji, isiingiliwe na mambo mengine. Kora Game Reserve,
We know a reserve, mimi nikiwa mtu wa mazingira. A reserve is a community managed institution. Ambayo, it brings direct benefits to the people through the law, the authority that is there. 1990, tumeshangaa kuja kusikia ya kwamba the government had resolved that Kora Game Reserve has to be merged with the Meru National Park. Watu wangu hapa wanalalamika wakisema hii Savo National Park imechukua ardhi and they are not benefiting. So do we in Tana River. Institution ambayo ilikuwa inasaidia vijana kupata kazi, inasaidia government ya county council, and now the county government ambayo imekuwa inapata pesa. We have been denied that institution, and we have been denied those benefits. So, hiyo tunasema ya kwamba ni kama tumenyang'anywa utajiri wetu. Na unajua, kitu ikienda kwa national government, do you really get it back? Si hiyo imeenda? Pengine kama ni kurudi, unagawanyiwa kidogo tu, not easy, si ile ambayo ulikuwa ukipata. So, that's an issue ambayo imetuuma sana. Alafu kuna hizi administrative units. Mimi, I always differ with the administrators. But I thank the government, especially parliament, wakati walipitisha the Community Land Act. Manake trust land ilikuwa imetuonea. Sababu wakati wa trust land, the DC was the overall. Anasimama kwa DDC, yeye ndiye anapitisha mambo. So vile wanavyopitisha mambo ya land allocation depends on the chairman. And the chairman is the DC. Lakini nimeshukuru Mungu kwa vile wametolewa kwa hiyo shughuli. Administrative units. Unakuta, hii ni location ambayo well established. Watu wako na mashamba, watu wamelima miembe, watu wamefanya nini. They have been benefiting from that. Alafu one day, unakuja kusikia, there is another location imekuwa formed from that existing administrative unit. Bila wale wapale kujua. Unaamuka tu siku moja unasikia advertisement za chief na assistant chiefs zimetangazwa. Ala? Kwani kuna location imekuwa created? Unakuja kusikia tu huko. And by the time mkienda kwa DC kumuuliza, anamwambia we are bringing services nearer to the people. Okay, you are bringing nearer to the people. But you bring it with a protocol or you just plan. You sleep one day au pengine wakati mwingine unaletewa bahasha ya kitu and then you just approve. Those are the issues. Na mukisikia ethnic clashes Tana River, these are the reasons. Mkulima amepanda miembe yake along the river. Hiyo ndio anavuna maembe na kuuza, anasomeshea watoto, analea watoto wake na familia yake. Anakuja anasikia allocation has been created. Na unajua the government wana incite conflicts. Kwa sababu ya nini? They only know how to create the location, but they don't know how to identify the boundaries. So what happens? Wale watu ambao wametengenezwa hiyo administrative unit wanakwenda tu wanapanga wanasema sisi nani mpaka wetu ni huu. So they take over the resources ya wale watu wa mbele ambao walikuwepo. Sasa this has created easy conflicts ambao zinaendelea Tana River. These have been contributed by such happenings. Coastal aquaculture is very unfortunate. Mzungu amekuja anataka kulima kufanya prawn farming. Akaja akamanuva na DC aka na a few members wa community wa ranch wakamkodishia an area. So mzungu alimtumia the DC. Baada alipopata ile area ya wale ujamaa walipogawanyia ambayo ina comprise two locations, akaagana na DC tena, akampatia the entire location ya Ozi location. A full location imekuwa allocated to a property. Acres 5,000.
both the area 11,952.4 hectares, ambayo moja ni ya 5,181.4 na ingine ni ya 5,000, just similar that one. So total 11,952.4 hectares, ambayo hiyo ime comprise three locations, zinaenda kwa mtu mmoja. Forgetting that, hawa ni watu wamekaa hapo from time immemorial, wanategemea the resources within there, shughuli zao zote wanatumia hapo, and today they have become squatters. So that's watu wa land, watu wa land wanapeana tu titles in without even coming on the ground. Na makosa yale yamefanyika ni kwamba kwa sababu Tana River haina land adjudication, wamedeclare ya kwamba Tana River is open. Hakuna watu wanaishi. So they can just give land to anybody who wants land. And that is what has been happening. So you can imagine injustice kama hiyo. And then, sehemu zingine, yani wakati mwingine unaangalia unaona, hapana, is this person doing this work? Kweli, akona utu au wanafanya tu kufrustrate watu. One piece of land inapewa three proprietors. Kila mtu anapewa title deed on one piece of land. Kwa mfano Mati International wamepewa title deed ya Tana River ya 30,000 hectares. Kuna Mwarabu Jihan Freitas ambao anajiita Galole Horticulture amekuwa allocated on the same land 1,500 hectares. Alafu KFS waka declare the same area as forest land. Wamegazette kama forest land. Who are going to manage the forest? That forest land. City community. Sasa hebu niambie, ni vita vimeingia au vijaingia? Haya, yule aliyepeana hizo documents, wakati mwingi unajiuliza hizi normal, si wako na records kule ofisini? Au hakuna records, unafanya tu kiholela? So most of these land injustices in Tana River, tunasema they are deliberately created. Kwa sababu kama ingekuwa inaangaliwa ule ukweli, matatizo kama haya ingekuwa yanatokea? Eh? And then kuna sehemu zingine, kuna ardhi zingine ambazo zimepewa watu lakini majina hayakuonyeshwa. For example, hapa niko na kuna ardhi nani Kipini. In fact hata zimeleta shida sana. Watu wa Kipini wameamua wakimjua they are just going to take off his head or their head. Kwa sababu unakuta LR numbers 12217, 12217 stroke 1, 12217 stroke 2. Zimeenda paka 7 stroke 7. Ni namba tu unaziona, na hizi zimepatikana wapi? Kule kwa record za county government, lakini hazina majina ya wenyewe. So they are under investigation at the moment kujua mwenye hizi plot ni nani in their own land ambao wao hawajui. Sasa hebu niambie, mambo kama haya, are they fair deal really? Hivyo ni matatizo tunayaleta sisi wenyewe. Kuna areas za mangrove. Okay, we say the Tana Delta is a wetland of international importance. Area ambayo iko na mangrove. By law, that is government land. It cannot be owned by an individual. Sahi, ukienda utakuta hizo ndizo ardhi ambayo zimepewa watu. Juzi, kuna mtu amechukua hiyo, amepewa ardhi, hawajui. Okay, nilikuwa kwa mkutano ambao mtu ameomba. Lakini tukasema, this is mangrove, hiyo area ambayo anataka ni mangrove. Tukamtuma surveyor, tukamwambia, endu kaangalia hiyo area. Kama iko na mangrove, tuite tu tuje tukae chini so that tuangalie tutafanya nini. Walipoenda huko, jamaa wa serikali walipewa mabahasha, wakapitisha secretly, kaandikwa minutes ya kwamba mkutano umeapprove that project. Sasa mimi nikakaa last year, naenda kuonyeshwa minutes ambao I was in that meeting, kusoma, naona yale tulipitisha, si yale yameandikwa pale. Sasa mwenye huyo plot amekwenda sasa kwenda kujaribu kudevelop. Anakwenda hata kufukuza watu. Alifukuzwa na panga. Jamaa kwenda ameenda. Sasa hata sahi anangojea watu. Akirudi pengine
atajua mwenyewe. In the far north, before independence, hii community inaitwa Munyoyaya. Ni community ambayo ilikuwa inatumia ukulima, wakitumia River Tana, maji ya kifurika yanaingia kwa wetland areas, wanalima mpunga na it was taking care of their welfare vizuri sana. Lakini it was unfortunate. Baada wa uhuru, walikuja kaambiwa tu tokeni hapa. Why? The government wants to undertake a project. Wazee wakashindwa, wale jamaa kule wakashindwa tukafanya nini? Tukasema okay, if it is a government project, wacha tuwaondoke. Si walisonga. Ile kusonga, serikali ikapeleka nwa yes. And they are growing rice. Mpaka wa leo, hakuna tenge hata moja ya mpunga imeonekana. Hatujui huo mpunga unaenda kwa nani. Community hawafiki karibu pale. Wanaambiwa it's a government project. Sasa, watu wamebaki tu wakidua. What is all this? The communities are not benefiting. Wale wameenda kuimplement huo mradi pia is not taking, it's not producing anything ambayo inaonekana. So you yani utaona ya kwamba watu wa Tana River ni kama wanachezewa kuchezewa. We call this enough is enough. Now that community land act imekuja, we are in the street of our area educating our people. And already we are on the way. Community ranches, as I finish. Community ranches. Tuko na ranches kule Tana River ambazo zilikuwa registered during the 1970s. Unfortunately, wakati huo sasa habari ilipokuja ikatokezea, not many people understood it. Lakini sasa kuna wale walisikia kwa haraka. So walienda tu wakachora michoro, wakaandikisha hizo ranches. Baadaye ikaji ikagundulikana ya kwamba a community living in Mwatate could register a ranch in a Taveta where there are other people living there. So inakuwa ni shida, wale watu wa kule sasa wanakuwa considered kama squatters. Sasa hayo ndio yale mambo ambayo yanaendelea. In fact, last month I was talking to Nancy about these ranches. Nikaambia furthermore, these ranches are most of them are dormant. In fact, saa hii ile kitu inafanya, wanafanya, a few of the committee members wanagawanya zile ranches into plots, alafu wanauzia watu. So, is that the objective of the ranch? So, hii imeleta uhasama, ranches zingine zimeingia paka kwa mashule. Idasagodana ranch imeingia ofisi ya chief, is in Idasagodana ranch. Na wanamwambia sasa hii ofisi iko kwa ardhi yetu ni kuibomoa, kuisongesha. Imeleta taharuki. So, hii mambo ya ranches, I think it has become a problem to the community. Can you de register them? If possible, ziondoke, as they are not benefiting anybody. So, sisi yale ambayo tunajaribu kuonyesha ya kwamba land injustice imetutatiza in Tana River, kama vile madam alivyoongea, not even one person has a title deed. Sababu 2000, Tana River was declared an adjudication area. Lakini immediately ilipoanza hiyo kazi, clashes tayari zimeondoka. Na watu wakamalizana tu. Na watu walipomalizana kutulia, hakuna mtu aliota mambo ya kupeana ardhi. Na hata saa hii, we have areas ambazo ziko na challenge kubwa. Kwa nao dari mko na kazi. I'm telling you, in Tana River, you have a very big job. You better come down to help the communities. Galana Kulanu. We are very much aware Galana Kulanu was an agricultural development corporation project. Wakati lease ilipoisha, the government took it over. Nilishindwa kwa nini? Kwa sababu the ADC ilikuwa inaendelea vizuri, na kulikuwa hakuna corruption within it. Lakini sasa alipomaliza lease akaitisha extension, serikali wakamkatalia. Sasa wakaleta hii Galana Kulanu project. Wanapegesha Galana Kulanu project ina mfaidi watu wa Malindi because it is within two counties but bigger area in Tana River than in there.
serikali waliingiza wali 7 billion wakaleta mu Israel kuja ku manage that project to produce food for Kenyans. You know what happened? Pesa iliporwa, ikaproduce mahindi ya 700 million. 6.3 billion imepotea kwa mikono ya watu. Israel. So alipoona the government of Kenya is bogus, what did he do? He went away. Alipoenda, sasa watu wamepata bahati. Saa hii, Mungu mguvuze. Kila mtu mguvuze. People are just coming from nowhere and they are just... Wanaingia huko, wanapekesha? Yes. Sasa, tunashindwa. Yani, tutakandamizwa paka lini. Until when? So, mimi nikiongea wakati mwingine usikia uchungu. Lakini sasa tunaomba Mungu. Hii, huu muungano huu. Umweli. Tunaona ya kwamba pengine munatufungua macho na munatupatia nguvu za kusonga mbele. Haya ambayo tunayaongea hapa. Yasikue mwisho. Na watu wa National Land Commission tuko nao. Tuko on you. If we don't succeed, one day, tutaingia hiyo ofisi yenu huko juu. Kingi ya mnyaya. Haja wale makingi wengine wote. Wako na magari, wako na ndege. Ukisikia kingi labda mmefikiria maniko na Prado hapa nje. Lakini wale ni wale ambao ni makings ambao wameiba mali wamepata. Nikependa, I just want to clarify something. Ndogo, Tana River, tuko makabila ambao indigenous ni kabila tatu. Ni Mpokomo, Mnyayaya, na Mwiduana. The other tribes, they just came, just used to. Maybe niko na 69 years. Najielewa from 63. Kama sisi watu Mnyayaya, tumelazimishwa tujiite wa Somali. Because Somali, there are 7 clans. So wakatulazimisha tuende na wao, tuwe 8 clans, ili to claim Northern Frontier District. Na tukatai Kenya. Iwe Somalia huko. Tulipokataa, kabla tuja kataa, commission ilikuja na mzungu. Akajua kuna mgogoro baina sisi na Wasomali. Wakauliza wazee wetu, nyinyi mnaongea lugha ya Borana, lugha ya Orma, lugha ya Wata, mnataka kwenda wapi? Akasema hatuwezi enda popote. Sisi tuko Tana River na tutaremain Tana River. Instead ya serikali, wakati huu umepatikana, kutupatia sisi protection, kwa sababu wa Somali wengi, wengi, hata kuliko nyinyi. Wakuna president karibu 4. Kwa walikuwa wengi, walikuwa tajiri sana. Sasa basi, walipo tulipo kataa, walisema, basi, katufamia, katupiga, tumepigana. Kuna vita wao hawezi na kuna vita wao wanaweza. Wao hawezi vita ya mshale na mkuki. Walibidi waende wachukue silaha ya bunduki sasa. Ndio waje watupige. Sasa tulipoulizwa mnaenda wapi? Tumesema tunaenda Tana River. Because kuna mambo fulani Pokomo na Mnyaya wanahusiana. Tukasema kuliko kwenda huko Meru Kitui wapi, waisi tubaki Tana River. Kwenye Tana River, tena watu Tana River wanasema, hao sinu wa Somali. Because we speak the same language, sangine Somali nini. Sema, hawa ni Mnyaya. Lakini, wakatandika others. Wakatandika Pokomo, Orma, Wailuana,
and others. Rather others none, maybe na mwili wangu. Tumekuwa others. Up to now, my friend, mpaka sahi, we have no code number. Ile imetutatiza, ile kwamba, sisi tumeenda huko tuhitu others. So, kupata title deed, ame kupata code number, ilikuwa ngumu sana. Ile Kora National Park, mwenzangu anataja sahi, ndio mahali mimi nimezaliwa. Kora National Park, ilikuwa si National Park, ilikuwa ni reserve. Ya mzungu alikuja akashawishi watu wetu, naitwa George Adamson, ndio alistawisha pale na alisomesha vijana wengi sana, wengine ni wakubwa sahi kwa KWS. Kwa hivyo sisi tuko na shida mpaka sahi. Mpaka sahi mimi nimeshachukua watu yangu mwenye haya, nikaenda kwa deputy president kutafuta code number, haikuwezekana. Ilifuata president mpaka Mombasa, haikuwezekana. Alikuja Paul akadanganya sisi. Mnyayo kuanzia leo mshapata code number kwa fake. Hakuna chochote pale mpaka saa hii. Na sisi Mnyayo si wachokozi. Sisi hapa nachokoza. Ardhi yetu hii inaitwa, saa hii inaitwa Jejera Farm. Ndiyo huyo mwenzangu aliongea juu yake. Sisi ni wakulima na ni wafugaji. Kabisa ni wafugaji na ni wakulima. Shamba yetu ya mchele ni kutoka hapa kubwa sana. Hiyo ndio serikali imechukua. Inafanya miradi saa hii. Na hiyo mchele mahali inaenda, hatujui mpaka saa hii. NYS ndio. Nikizungumza kwa jumla kwa Tana River yote, sisi tuko na mpaka na Wasomali. 9 miles. Shamba zetu ziko ngambo ya pili pande hiyo. Wasomali wamechukua. Ile border ilikuwa imewekwa na serikali ambayo inaaminiwa na kila mtu. Hiyo border wamesema hakuna. Siku nyingine mimi au kutoa kama mimi ni Mnyaya, nilichukuliwa kutoka Nairobi. Tukaenda wapi? Seminar Garissa. Tulipokuwa kwa seminar wakasema tuendeni tuone mpaka Tana River na Garissa. Wametuleta mpaka katikati ya bridge ya maji, wakasema hapa ndio mpaka yetu na Tana River. Mzungu wakati alikuwa anaambia chifu ya kwetu, chifu ya Tana River yote, anaambia Msomali asikanyage hapa mpaka awe na baba yangu. Wacha huru patikane. Wakati huru umepatikana, si mtu kila mtu anaweza kwenda aishi mapopote. Ndio Wasomali wametufanyia kuhamia. Zamani ilikuwa hakuna kupigwa risasi, bunduki hakuna. Wakati walipoingia tu ndio walianza kutupiga. Sahi komisha alikuja mpaka hata huko. Hii kilio mimi naongea sahi iko. Sisi tunataka mashamba zetu watuondokee. Jejera Farm watoke, serikali itoke Jejera Farm, ADC Farm, hiyo yote ni mashamba yetu ambayo tumenyang'anya. Walipoona kule wamefaulu, walijaribu kuteremka chini sasa upande wa Mkongo. Kwa hivyo sisi kama ni dhuluma ya ardhi, kwa kweli sisi ndio tuko na shida zaidi. Kwa hiyo sisi tunaomba kama itawezekana, because this is now watu ya ardhi, Lands Commission, bado waje tuambia ni nini kimefanyika mpaka saa hii. Hata nimekaa hapa ndani najua tu hii ni story ile yetu. Kama sisi watu ya post tunataka kujua, tunataka kuona mabadiliko. Tuone kweli ni mabadiliko. Kwa hivyo yamezungumzwa, yameshaandikwa. Siwezi ongea zaidi. Unajua sisi mafalme sio watuongee, kazi yetu ni kukata. Sisi kazi yetu tuna wazee wetu. Wazee wanaongea hapa, mara misho mimi natoa tu.
kazi yangu ndio, lakini si kuongea zaidi. Lakini imenibidi na nimeshukuru sana kuja hapa. Nilikuwa hapa Kaita 1971, 72, 73, 74, 75. Nilikuwa Kaita. Nimekaa sana Kasigao. Nimeoa kutoka Kasigao. Niko na miaka 47 leo na bibi yangu. Niko na watoto. Kwa hivyo mimi najisahau kama saa ngine mtu wapi? Kasigao. Asanteni sana.